Bodi imekuaje? Bodi imekuwa best manza, sijui yako imekuaje? Yangu imekuwa fiti. Imekuwa fiti? Hasiko hivi eh? Kuna shughuli nataka tupige na wewe. Gani hiyo? Shughuli ya wanga. Ni nini kwanza? Wewe unataka hivi eh? Unakumbuka vipi unanifanyia yanga? Unaingia tu na search wa kwanza, then mimi naingia na kupatilishia ma staff, then nakam na search wa. Haiwezi. Atiwezi? Sasa hujui ni nini kwanza? Eh? Check bro. Nakwambia kuna brungu kwa brungu safi. Acha tu yaone, mimi siwezi kubali na unaziona kitu. Check. Mbulu, mbulu eh. Mimi siwezi manzi. Atuwezi kubali. Ai, eh. Ah, bro na yuba, unakuwa ngafala. Mr. Kingori. Unakuwa ngafala ngori gani sikia? Hmm? Unajua nimekuja na hii TV? Hii TV nataka tufanye hivi, eh? Hii TV, unajua Masa Entertainment kuna kwa TV moja, si ndio? TV moja. Eh, hey, unapata kuna wasi wanataka kusikiza reggae, wasi wanataka kusikiza nini? Roots. Kuna wasi kama sisi wanataka kusikiza mama ama piano. Wacheki. So unapata tunanganganiana mpaka tunavurugana manze. Manze. So mimi nikakaa nikaona ni business idea manze. Tunaweza piga nao mboka. Eh, hey, nikaona nifanye hivi. Nikatoka mtaani ile TV nyemzana tumianga nikaiba yeah. Na nikachukua mpaka hiyo sio takatunyia nayo chuo kwa ile kijanya tumikangi pale ile ni kijama mbuzi ile nataka yeah. Tuwekangi hapo hivyo masato na sunday wase wa luta wanalipa sio mpaka asubuhi wase wa movie na mangoma wanalipa chuani wanaingia ungekwata ushafika tutengeneza doma nzi ndio ungekwata ushafika sio tu hivi eh wewe sasa ndio grounds man eh sio fanya hivi wewe ndio grounds wewe enda kwanza usachiwe ukisachiwa ukifika gate utanifanya kurushia. Lakini sawa. Bro, kama ni business opportunity, sawa. Ukifika huko hivyo, niambia msee mmoja wawili. Usiambie wasi warazi. Asiwezi wachanua. Ambia tu wasi tu mmoja wawili, waambie kuna form ya kamchuo. Leo usiku kutakuwa na enter. Eh, ama hata kesho. Acha iko. Kesho jioni cheki. Sawa. Kesho jioni kutakuwa na entertainment. Tupige shughuli, do you come? Changamu. Hii ni first time manze. Lazima mimi. Changamka manze. Manze lazima nitajirike. I need to check. Scout wa wapi? Scout tuangali wangu. Fungua hiyo bag. Unabishana na mimi? Mimi sikanga. Unabishana na mimi? Sikanga. Nonsense. Unakuja hapa shuleni saa 2. Huh? Au nala? Niko nafanya drills. Ndio hapa scout kama komanda. Komanda. Vitabu zako ziko wapi? Oh. Vitabu zote ziko hapa kwa akili nilisema. Nonsense. Unaambia nani hivyo? Do you want to go home? Na ukuja na vitabu zote saa hii? Unataka nikurudisha nyumbani? Vitabu ziko wapi? Zimesoma nazo hizi hapo. Hebu anda darasani. Can you run? Nani? Komanda. Jote. Kuja hapa. Unazificha hapo nini? Come here. Nakwambia umefanya kazi ya maana manze. Nimekutegea aje hapa. Unajua eh? Kwa nini nilikwambia upitane kitu hapa hivi? Juu nilicho pale hivyo mbele tuko na dachafu manze. Rada. Sipotana ule madamu ule rochafu ule na wochi. Eh, wochi. Wochi yako ma area. Amelalisha. Eh, amelalisha leo atakuwa ile. Nikagua hapa. Ita mnakwambia watu wa rege tumewasort. Aluta. Watu wa aluta. Eh? Kaveve kazoze. Ndio hapa manze. Unajua umekuwa nasi wasiyo ama fala. Hata kila time ni movie za Yesu. Mweze sikila siku manze. Hakuna. Ah, bana haiwezi. Na tunatengeza hapa ndio. Tutakusikiza nini ma MC? Ni hapa hivi. Wanacheza na do. Tunacheki, si ndio? Kwa ile keja fulani ya mbuzi, si ndio? Sasa, we do hivi. Eh, mkotaka tushie hivi. Before wanafunzi wengine wakuje, tushie tucheze nayo. Nikomba tafuta signal. Sato. Aluta. Bro ni wa maana manze tushie. Thank you.
management zetu. Nimesweat. Sasa wewe do hivi. Taka. Kato city. Jojo before au nini? Au ni masudi wengine wakuje. Wala na chafu. Mali ni safi. Mali ni safi manze. Mali ni fisa. Mambo iko vula. Vuta gunia sana. Najua unajiuliza hii TV mbona haina nini? Haina power socket. Wala. Nini nini? Inatumia sola. Sola. Ya kibuda. Hakuna. Hapa hivi masaa zake wasio akiwa enter. Nimesetia place. Mwasema inatumia nini? Inatumia sola manze. Sola? Wala lakini sasa hizi juu sasa hizi sina nini? Nisa charge already. Umecharge? Eh. Sasa si ni error teketeke kama tumejua. Kabisa. Acha nikasa nicheze nayo sasa. Sasa hivi eh? Pa movie ni chwani. Chwani. Eh. Wale tumeomoka. Aluta mpaka ngware nikio. Aluta continue. Si ndio? The next day. Wewe usilete pia wewe. Wewe unakona ufala umesikia? Uko na ufala na nataka kuvuruga siku moja umesikia? Nimefanya kazi siku mzima. Tuliongea hivi sikia? Tuliongea hivi. Mimi nilisuliletea leo subuhi kwa class yetu. Hm? Ilikuwa na watu karibu so. So, si ndio? Twende groundsman. Wewe ndio unafanya advertisement. Na by the way umefanya advert fit. Lakini sasa ufala ni ati. Nikiangalia ile list za donye ulinipatia asubuhi. Hai hai hayada bana. Mwanzo hatuwezi kosana lakini mimi katukumanga. Ukamanga do zangu. Ukakula pesa yangu bro. Siko sana bro. Yaani wewe yule ni baba kama mtoto, si ndio? Wewe. Yaani wewe mimi nitoka nyumbani na TV, si ndio? Kote nyumbani mzee hata hana TV ya kucheki. Niliiba. Lakini si nimekuambia, nimekuambia tu kweli. Nini ni ukweli gani? Nataka ni nikufiche. Pesa yangu utanipata, umesikia? Unanipata pesa yangu. Sitaki ufala. Hey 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 hey. Hey. You do good. Okay okay. Can you sit down? Kachini. So you mean mumegeuza, mumegeuza shule yangu a movie store, si ndio? Eh? Ni theater. Mhm. But na msome mnakuja. Can you get out? Kujeni hapa. Harakisha harakisha. Please can explain. Explain what? Ini TV ya watchman tuko namtengenezea. Toka nje kijana. Toka nje, toka nje. Come here. Simama hapa. Wewe kuja hapa. You mean you are fellow students wako kwa class wanasoma? Nini mkopo mlo? Is it television? Mimi ndo wa media. Ya watchman. I'm a scout, sir. I'm a scout. Go down. Go down. I'm a scout. When is scout? When is skanga? When is skanga? Wewe ni skanga si ndio? Na ndio una lead kwa indiscipline in this school. Yaani mpaka mko na gasi ya kuja shule mpaka na aerial. Aerial. Eh? Unakuja shule na aerial na wakati unafundishwa hesabu hauwezi vuta aerial. Unafundishwa hesabu. Ilikuwa tu kujibamba tu. Ni kujibamba unakuta kujibamba. Unajibamba shule. Mr. Principal, hii TV ni ya watchman. Now I want you to explain to me detail by detail hii TV ilifikaje shule? Mr. Principal, let me tell you. Mimi mwenyewe hata sina TV kwa ofisi yangu. Eh? Is Mr. Principal, I'm a scout, please. Please, when the scout is a pimi, I know. Treat me this. Patia, authority kwa la TV shule. Nonsense. No, please. Young man, iti vini nani? Ha? Iti vini nani? Nenda kupimie, Miss Julie. Na kuuliza swali na unasema anipimie, auna mdomo. Iti vini nani? Suseme. Nye nani, wacha uvala. Mr. Principal, I'm going to expel you. Oh, no, no, sir, please. Ulienda hivi, let me tell you something. The watchman, you know, I'm the best student in physics in our class. I don't care. So, watchman, aliniambia because you're very friendly. So, aliniambia in my free time, nikuja nimwangalie mbona TV yake haishiki channel kama DSTV. Watchman, kazi yake ni kuchunga gate ama kuna TV hapa? No, ni jioni saa akienda kwake sasa. Nenda kenda kwake. Sasa aliniambia. You think I am stupid? Eh? You think I'm stupid? No. You think I'm stupid? No. Ndio kwenda shule kama hii. Wadhani mimi ni mjinga? I've seen most students worse, in fact worse students than you. Nime deal na goons kukuliko. Eh?
and I want to set this as an example. Ndio iwe funzo kwako na kwa wajinga wengine kama wewe. I'm going to deal with you thoroughly. Please sir. To my office. Please sir. To my office. Please, I'm a scout. I'm a commander. Please sir. Commander. Nonsense. I can't please. To my office. Nonsense. Imagine unafunzo na kuja na TV shule. Mi mwenye hata sina TV. In fact, I'm going to use this television. Inaweka kwa ofisi yangu. Bullshit. Mpaka umeweka couch. Mi mwenye nakalia plastic kwa ofisi yangu. Umeweka mpaka couch. Nonsense. You think you're the only ones with eyes ya kuona TV? Nonsense. Inapeleka kwa ofisi yangu. Nonsense.